Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ba'd. Wapenzi ndugu waandishi wa habari, watukufu wa Islam na Watanzania kwa ujumla, mbele yenu ni jopo la umoja wa hadhiri wa Kiislamu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, tumekuwa tukiwaita mara kwa mara yanapotokea mambo, nasi kama sehemu ya jamii ya Watanzania tunapata kuwashirikisha waandishi wa habari na kuweza kutolea maoni juu ya mambo husika. Na mambo haya tutakuwa tukiendelea nayo kwa sababu ya kuweza kusaidia sehemu ya jamii yetu ambayo tukiwa kama walezi wa imani tunawajibika kuweza kutoa fikra mbalimbali. Katika mambo haya yapo ambayo tunashauri, yapo ambayo tunakemea, lakini yapo ambayo tunapongeza kulingana na aina ya matukio yanayotokea. Na katika siku ya leo tumekuja tukiwa na maoni ya aina mbili. Mosi, kuhusiana na sakata zima la kuadimika na kupanda kwa nishati ya mafuta, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine vyanzo mbalimbali vya serikali wamezungumza kwa namna yake, lakini wadau husika wamefanya kwa namna yao, uchambuzi wa waandishi wa habari umefanya kwa namna yao, na sisi kama wahadhiri tunayo namna yetu ya kuweza kutoa maoni yetu katika kuliendea au kulikabili jambo hili. Lakini jambo la pili, tuna taharuki ambayo imeenea katika miji yetu na katika nchi yetu kwa ujumla, nayo ni taharuki ya kupotea nyeti za watu, jambo ambalo pia kada mbalimbali wameonyesha kuguswa na eneo hilo na wameeleza kwa namna ambavyo wameona inafaa kuelezwa. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa dini ambao kwa namna moja au nyingine huwa tunahusika katika ulezi wa imani za sehemu ya jamii ya Watanzania, na kupitia uigo wetu wa kimadarasa, uigo wetu wa kimisikiti, manake kama jambo linazuka na hatukutolea ufafanuzi, sehemu ya jamii yetu inaweza ikapotea au ikaamini katika jambo ambalo sio sahihi. Tukianza na jambo la kwanza, kutokana na kuadimika na kupanda kwa nishati ya mafuta, ipo dhana katika upokezi wa jambo hili, kila mmoja amepokea katika namna yake. Wapo baadhi yetu wameamini na wamechukua kwamba jambo hili labda ni uzembe wa baadhi ya wale waliokuwa na dhamana, au inawezekana kwamba ni mpango ambao unahusisha katika sehemu ndogo tu ya nchi yetu, jambo ambalo sio tafsiri sahihi, kwa sababu tukio hili limeikumba dunia. Tukio hili limekumba nchi nyingi katika Afrika. Kwa hivyo kulidogesha, kulifanya kama ni jambo la kinchi, ikachukuliwa tafsiri kwamba labda viongozi wa serikali wamehusika katika jambo hili, sio jambo sahihi. Kwa hiyo ni sehemu ya kuweza kutoa wito na kutoa elimu kwamba jambo hili ni janga la dunia, na linakuwa ni janga la dunia kwa sababu ile misingi ya kuweza kufanya mafuta yakapotea na yakapanda bei iko wazi. Vita inaendelea katika dunia, watu wote wanashuhudia. Marekani wanapigana na Irani, na Irani ndio kwenye vyanzo vya mafuta. Nchi za Kiarabu ndio kuna vyanzo vingi vya mafuta. Leo imefika wakati kuna maeneo yametangazwa wazi kwamba meli zisipite katika ukanda huo, na katika vyombo vinavyobeba mafuta katika dunia eneo la bahari linatumika sana. Kwa ukiwaaminisha au ukiwatengenezea mazingira kuwaambia watu kwamba kuna jambo limetokea ambalo linahusu katika nchi yetu, au viongozi wa nchi wanahusika, au serikali ya awamu ya sita inahusika, huu ni uonevu. Sisi hatuwezi kufumbia macho mambo kama haya. Haya ni matatizo ambayo yameikumba dunia, na wachambuzi wetu hapa watachambua kwa sehemu ya Afrika mambo yakoje, na kwa sehemu katika mataifa ya Ulaya mambo yakoje. Kwa hiyo tunatoa wito huu, tunaweka sawa Watanzania wenzetu kwamba tusiwe na fikra
kwamba labda upungufu wa mafuta ni uzembe wa serikali au mamlaka zilizopo. Sio kweli. Lakini kama hilo halitoshi, kuna eneo la msingi sana la kulitafakari. Wakati ambapo wale wanaomiliki ukanda wa kupitisha meli kwa ajili ya kukusanya mafuta na kuyasupply katika ulimwengu wanatoa tahadhari kwamba isipite meli, hivi unatarajia sisi kama nchi itokezee kwamba viongozi wa nchi waseme pelekeni meli mkachukue mafuta? Sio kitu ambacho kinawezekana. Kwa tuanze kuelekezana kama wanaimani, tuanze kuelekezana kama Watanzania ili tuelewe kwamba dhana hii sio sahihi. Lakini pia eneo la pili, uchambuzi utakuja na utapata faida kubwa zaidi. Eneo la pili, kuna taharuki imezuka katika nchi yetu kwamba eti mtu akikugusa bega anachukua nyeti zako zinapotea. Yaani tunatengeneza hofu kwa Watanzania katika nchi ambayo imejengwa katika misingi ya imani. Sisi tunaamini tangu mababu zetu kwamba misikiti inawalea watu katika imani, makanisa inawalea watu katika imani. Leo misikiti kila Ijumaa watu wanafanza dua, makanisa kila weekend wanakutana wanasali na kuomba. Inakuwaje tunatengenezewa dhana ya mtu akikugusa nyeti zako zinapotea? Ni mazingira ya kutengeneza hofu kwa wananchi, na unapoitengeneza hofu kwa wananchi, maana yake unawafanya waishi kwa wasiwasi. Wakiishi kwa wasiwasi hawawezi kufanya biashara vizuri. Wakiishi kwa wasiwasi hawawezi kufanya kilimo vizuri, kwa sababu wakati wote mtu ana wasiwasi. Hebu yatazame maisha kama Watanzania. Kuna madereva wa bodaboda leo wanatubeba tusiomiliki usafiri. Inafika wakati anapunguza mwendo wake kwa ajili ya tuta. Ili ujiweke sawa, unalazimika dereva wako kumkamata bega. Ukimkamata aruke, aachie stendi, muingie mtaroni, kwa sababu tu ukiguswa bega nyeti zako zinaweza zikapotea. Kweli? Mazingira ya mwendo kasi na usafiri wa miji kama hii mikubwa Arusha na Dar es Salaam, ambayo tunaingia kwenye mabasi sometime mpaka tunasimama, ikifungwa breki kwenye tuta unalazimika kumkamata mwenzio kwa ajili ya balance. Yaani ukimkamata aruke dirishani kukimbia kwa sababu ya kuhofu nyeti zake kupotea. Mazingira haya tunayaona sio sahihi. Kama sehemu ya jamii walezi wa imani, tumetoka hadharani kwa ajili ya kutoa miongozo na kuisaidia jamii yetu tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani pasi na tatizo lolote. Lakini pia tuwapongeze wanahabari. Wanahabari, mtakapochukua kalamu zenu mkafanya vizuri katika uandishi, inaweza kusaidia hii taharuki ikapotea. Lakini kalamu ya uandishi itakapotumika vibaya, inaweza hii taharuki ikaongezeka. Leo kila kona tunasikia matukio yalipotokea, baada ya kufika jeshi la polisi na kufanya utaratibu unaostahiki, taarifa zinatolewa kwamba huyo anayeitwa, huyo mtu aliyofika pale anayedhaniwa yuko salama, hana kitu chochote kilichopotea katika viungo vyake. Lakini wakati huo taharuki inapotolewa, yule anayedhaniwa kumkamata mwenziwe bega, tayari watu wanamzomea, watu wanamsukuma, watu wanampiga, kitu ambacho kinaweza kuhatarisha hata uhai wa maisha yake. Tukifumbia macho watu wa imani mambo kama haya katika nchi yetu, tunakwenda kutengeneza taharuki ambayo haina msingi wowote. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, media zenu zitumike kwa ajili ya kuelimisha. Na waandishi wa habari wenyewe mnajijua, hutokea tu mtu akaandika kwenye gazeti lake kichwa cha habari kikubwa, ukisoma tu pale ushachanganyikiwa tayari, unaanza kufikiria kukusanya watoto wako kuwapeleka vijijini. Tutumie vizuri kalamu zenu katika uandishi. Kuna vyombo vina dhamana, kuna vyombo vinachukuliwa dhamana ya kinchi na kijamii, na vingine vyombo vikubwa hatuna haja ya kuainisha majina. Lakini ukiingia ukatazama magazeti mawili matatu, unaweza ukashika kichwa namna hii, unaogopa. Vyombo ambavyo ndio vinapaswa kukusanya habari, kufanya tafiti kama ambavyo sheria zenu na kanuni zenu za habari zinavyoelekeza. Tusipotumia busara, matukio kama haya tukayaendo vizuri, tukafanya research za kutosha,
na tukapunguza ile tension ambayo iliyopo, ambayo haina msingi, tutawafanya Watanzania watashughulika na wasiwasi usiokuwepo badala ya kushughulika na nguvu kazi ya kuweza kuongezea kipato na kukuza uchumi katika taifa letu. Waheshimiwa wanahabari, tunaomba sana haya ambayo tunayakusudia kuyazungumza kwenu siku ya leo muyachukue katika uzito wake na muyapeleke katika jamii ili kupunguza ile tension iliyoko juu ya mambo ambayo hayana uhalisia wowote, kama ambavyo tutakavyoeleza katika presi yetu ya leo. La mwisho, pamoja na kuwashukuru sana waandishi wa habari, lakini msichoke wito wa kuweza kutuitikia pale ambapo yanapotokea mambo. Tunawaomba muitikie na mkusanye habari na muzipeleke katika maeneo husika kwa lengo la kuisaidia Tanzania yetu, kwa lengo la kuisaidia nchi yetu, ili watu waishi kwa amani na tuweze kuendelea na shughuli zetu kama taifa linavyotaka. Baada ya kuyasema haya, sasa nifungue ukurasa wa kupiga dondoo zilizopo katika nchi za Afrika, na baada ya hapo tuangalie katika baadhi ya nchi za Ulaya ili kupima kwamba haya yanayoendelea katika nchi yetu kutokana na kuadimika kwa mafuta ndani ya taifa letu, kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta ndani ya nchi yetu, sio jambo la kinchi tu. Tusielekeze mishale kwa viongozi wa nchi, tusiifanye kuwa ni agenda ya Watanzania. Hii ni agenda ya dunia nzima kwa mujibu wa maelezo tutakayoyatoa katika siku ya leo. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana, nimkaribishe msemaji wangu wa kwanza Sheikh Ibrahim Bakozi, na baada yake tunaye Sheikh. Inapokuwepo katika jamii, kwanza ndugu zetu katika Adam, wao sasa hivi wako katika kipindi cha sikukuu zao wakisherekea. Viongozi wa dini pia tunaweza kutumia fursa hiyo au nafasi hiyo, wale ambao aidha ni mashehe, aidha ni wachungaji, aidha ni maaskofu, kama hatuna nia njema katika taifa letu, tunaweza kuwa tunatumia fursa ya nafasi alizotupa Mungu za kuzungumza mbele za watu, na watu wakatusikiliza, basi tukaamua tuzungumze nini. Wakati mwingine tunaweza kuzungumza jambo lililo sawa, wakati mwingine kwa maksudi tukazungumza na jambo linalotokana na mapenzi ya nafsi zetu. Sasa mwanadamu pia ana namna ya kupenda, awe ni shekhe ana namna ya kupenda, awe ni askofu, ni mchungaji, ni nani, kila mtu ana namna ya kupenda. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukazungumza jambo kutokana na mapenzi yako, wakati mwingine unaweza ukazungumza jambo kulingana na usahihi wa jambo ulivyo. Lakini wajibu wa kiongozi wa kiimani ni kuzungumza jambo kutokana na usahihi ulivyo, hata kama watu watakuwa hawataki kuelewa kwa makusudi. Kwa hiyo sisi tunachukua wajibu wa kuzungumza jambo kwa usahihi ulivyo, ili kuiona nchi hii ikiendelea kuwa salama. Kwa hiyo katika mazungumzo yangu nitajikita katika nafasi mbili. Nafasi ya kwanza itakuwa ni kuelezea hali halisi ya mambo yalivyo, lakini nafasi ya pili kwa niaba ya wenzangu itakuwa ni kutoa ushauri namna ambavyo sisi kama Umoja wa Hadhir wa Kiislamu tunaweza kuona. Kwanza kabisa, swala la kupanda kwa mafuta sio swala la kufurahia. Ni swala ambalo linaleta athari kubwa sana kwa jamii. Mfumuko wa bei unaweza kusababishwa kuongezeka kwa sababu ya kupanda kwa mafuta. Leo hii mafuta yakipanda, ili uagize kitu kutoka mkoani, lazima bei itafanya nini? Itaongezeka. Kwa hiyo tutanunua maharagi kwa bei kubwa, tutanunua mchele kwa bei kubwa. Kwa hiyo unaweza kusababisha kuwepo kwa mfumuko wa bei kwa sababu ya kupanda kwa mafuta. Kwa hiyo jambo la kupanda kwa mafuta sio jambo linaloweza kufurahiwa, hapana. Ni jambo ambalo linaumiza na linatia majonzi sana. Lakini kitu ambacho tunataka tuseme, kupanda kwa mafuta, amesema amiri hapa, ni swala la kiulimwengu. Ukisoma taarifa za vyombo mbalimbali vya ndani na vya nje, Malawi mafuta yalifika pahala yakapanda mpaka kufika lita moja kwa shilingi 9,000, na yakajaribu kushuka akaenda lita moja mpaka kwa shilingi 7,400. Mpaka taarifa ya jana nimeiangalia inaonyesha Malawi lita moja 7,400, lita moja ya mafuta, ambapo Tanzania lita moja ya mafuta kwa mfano ya petroli ni shilingi 3,800. Ukienda Kenya
ni Kenya Mane 178 lita moja, inakimbilia karibuni na yenyewe shilingi 3,000 na karibuni inaenda kwenye 4,400 na yenyewe huko. Ukija Uganda ni $1.70, ambapo ukienda ni zaidi ya shilingi 5,000 ya Uganda, ambapo ni zaidi ya shilingi 4,000 ya Tanzania. Hiyo ni Uganda. Ukienda Burundi imefika pahala mpaka baadhi ya vituo vimefungwa kabisa, yani sheli hazina mafuta. Maana yake wanapoelekea Burundi wanaweza kwenda kukosa mafuta kabisa. Ukienda Zambia bei ya mafuta imepanda takribani mara 2, na ukirudi pia na wenyewe pia wako katika hali ngumu ya kuelekea hata kukosa mafuta yenyewe. Ukienda South Africa mafuta pia yamepanda. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba swala la kupanda kwa mafuta si swala la Tanzania. Na hii tunaposema, watu wengine wenye akili ndogo na mawazo madogo wanasema nyewe mnaitetea serikali. Si swala la kutetea, ni swala la kuzungumza hali halisi. Na kwa nini tunazungumza? Kwa sababu hatutaki jamii yetu iwe na taharuki. Yaani maana yake jamii ikiingia na taharuki inaweza kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo tunaeleza sisi usahihi wa mambo ambao hata wewe leo ukifanya research yako kwenye simu utaona hichi tunachokizungumza ndio uhalisia na ndio ukweli. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua jambo sahihi ambalo lina uhalisia dunia nzima tukachukua hili tukaenda kumbebesha lawama mtu fulani kwa sababu tu labda amepata madaraka, Mungu amemjalia akawa na hayo madaraka. Tuchukue hizi lawama tusitengeneze tukampelekee yeye. Hapana, hatuwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Ukiangalia leo hii lile meli kubwa lile, ukiangalia ukubwa wake ni zaidi, wanasema viwanja 4 mpaka 5 vya mpira wa miguu, ukubwa wa ile meli ambayo inatoka Saudi Arabia mpaka kufika hapa inatumia wiki 2, kwa maana siku 14. Ukiangalia hiyo meli pia wakati inafika hapa kutembea kwake inatembea sawasawa na kama kilomita 27 kwa lisali moja. Maana yake kama meli hiyo mafuta unayotumia leo yatakuwa yametumia siku 14 mpaka yanafika hapa. Sasa ikishatokea na changamoto za kidunia, maana yake itakuwa zaidi ya siku 14. Sasa ikishakuwa hali kama hiyo, maana yake ni lazima mafuta mlionayo yatafanya nini? Yataadimika. Lakini cha kushukuru pia tunaweza tukaona utofauti kidogo wa Tanzania. Nimewaambia Zambia mafuta yako kwenye kuadimika, Burundi mafuta yako kwenye kuadimika, lakini kwa taarifa za Wizara ya Nishati na kwa taarifa ambazo zilitolewa na EWURA hapo nyuma zilikuwa zinaonyesha kwamba mafuta Tanzania ya petroli yana uwezo kupatikana mpaka mwezi Julai. Maana yake ni zaidi ya miezi 2 au 3 yanaendelea kuwepo. Tunayo mafuta ya kutumia kwa kiwango hicho, kwa maana mafuta ya petroli. Ukienda kwa mafuta ya diesel ni zaidi ya siku 64, maana yake zaidi ya miezi 2. Kwa hiyo unaweza kuona hata Tanzania tumeyashinda mataifa mengi sana kwenye kujaribu kuwa na uhifadhi wa mafuta, japo kwamba nchi yetu inahitaji kutengeneza zaidi uhifadhi wa mafuta. Na tunashukuru kwenye huu mpango wa mradi wa bilioni 700. Mpango huu ukiuangalia vizuri, ambao unakwenda kutengeneza hayo matanki 15 ambayo yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi mafuta zaidi ya karibuni pipa milioni 380 hivi kama na kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona kama tutafikia huo mpango katika nchi yetu, tukawa tunahifadhi, mradi huo ukakamilika, tukahifadhi mafuta kwa kiwango hicho, changamoto kama hizi tutakuwa tumezisahau. Maana yake likitokea jambo kama hilo katika nchi yetu tutakuwa salama na mafuta tutakuwa nayo ya kutosha. Kwa hiyo jambo kama hili kwa upande huu tunaipongeza serikali kwenye hilo eneo, na tunaomba wafanye jitihada kwa haraka zaidi, kama ambavyo tulikuwa huko nyuma hatuhifadhi dhahabu, tukaanza hatua ya kuhifadhi dhahabu ili angalau hata hela yetu ikishuka tunaweza kuendana na mfumuko wa dola. Dola ikipanda na kuteremka, basi dhahabu yenyewe inaweza kusaidia. Wakaanzisha ule mchakato wa kuhifadhi dhahabu. Kwa hiyo vile vile mchakato wa kuhifadhi mafuta ni muhimu sana. Kwa hiyo kuna mambo mazuri kama haya, wala hatusiti na kuona aibu kupongeza kwamba kwa mchakato huu wa serikali wanapofanya jambo kama hili, tunapongeza mchakato huo, ni mchakato mzuri. Tunayo nafasi pia ya kuendelea kujaribu kushauri, japo kwamba katika nchi yetu kama nilivyotoa mifano kadhaa, sio Tanzania peke yake. Nchi nyingi, ukiangalia katika nchi 10 zilizopanda mafuta kwa Afrika, zaidi zile nchi 10 ya kwanza ya pili ya 10, Tanzania hatumo, ambazo mafuta yamepanda zaidi, Tanzania hatumo. Lakini bado hatuwezi kuangalia rekodi ya nchi nyingine tu. Bado tunayo nafasi ya kuiomba serikali. Tumeona juzi hapa mkurugenzi wa EWURA, sijui nitumie lugha ya mwamba,
Bwana Magufuli, wasema kutumbuliwa, ameondolewa, lakini isiishie kwenye kuondolewa. Unapomwondoa mtu, tunataraji kwamba tunamuondoa kwa sababu ya maslahi ya Watanzania, na mimi naamini kwamba kuondolewa kwake ni kwa sababu ya maslahi ya Watanzania. Sasa serikali ijaribu pia kuendelea kukaa sasa na kuona zaidi. Sawa, wamefanya mambo mengi mazuri mpaka tunakuwa na hayo mafuta kwa muda huo, na tunapongeza kwenye hilo eneo, lakini serikali ione zaidi nini cha kufanyika zaidi, ili mradi hali hii ambayo ipo ya haya mafuta pia izidi, ikiwezekana izidi kufanya nini, kupungua zaidi, ili kuondosha mfumuko wa bei katika taifa letu. Kwa tunapoyasema haya, tunayasema haya tukiwa na nia njema sana kwa taifa. Tatizo la nchi yetu limekuwa ni moja kwenye dunia sasa tunayoishi. Watu wengi hawaelewi, hawajui. Katika watu wanaofanya mambo yao humu, yuko mtu anaweza akawa anakosoa jambo, lakini ukosoaji una namna mbili. Unaweza ukakosoa kwa hoja na haja, yaani katika mzungumzaji anaweza kuwa na haja lakini pia kukawa na hoja. Unaweza ukawa na hoja nzuri lakini haja yako nyingine, yaani maana yake unachukua hoja nzuri kwenye ukosoaji unawasilisha kwa watu, lakini haja iko nyuma ya pazia. Baadhi ya mbugira wanaweza wakaona huyu jamaa mtetezi wetu kweli kweli anatutetea kwa jambo fulani, lakini kumbe lengo ni lingine kabisa. Lengo sio hilo ambalo linaonekana mbele za watu. Maana yake hayo yanakuwa ni matumizi ya hoja na haja. Sasa wakati mwingine pia mtu anaweza akawa ana hoja nzuri lakini akawa ana haja nzuri, yaani lengo lake likawa ni nzuri lakini uwasilishaji wake ukawa sio mzuri. Yote haya ni mambo. Sasa mwanadamu anatakiwa apimwe vipi? Mwanadamu mzuri unampima kwenye lengo, kwamba makusudio yake huyu ni mabaya au makusudio yake ni mema. Kama makusudio ni mema, haumhukumu kwenye makusudio mema. Kama ni mabaya, unamhukumu kwa makusudio mabaya hata kama hoja zake ni nzuri. Sasa kuna baadhi ya wazungumzaji unaweza ukamwona kama ana hoja nzuri lakini makusudio yake sio mazuri, yaani makusudio ni mabaya. Na utamjuaje mtu ambaye ana makusudio mabaya kwenye hoja nzuri? Moja wapo, mtu huyo huwa anamfanya mwanadamu mwenzake hana jema hata moja. Lakini la pili, huwa anajiona yeye ni mkamilifu, amekamilika, hana kosa hata hili hata moja. Na kila utakachosema wewe, hata kiwe kizuri, yeye atasimama atakupinga tu, kwa sababu yeye ameamua kuwa negative. Kwa hiyo akaamua kupinga, ni kupinga tu. Kwa atapinga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa kazi ya kupinga kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo ni kazi ya wanasiasa, sio kazi ya viongozi wa dini. Kiongozi wa dini anaweza akashauri pale ambapo kuna jambo haliko sawa, lakini anaweza akapongeza pale ambapo kuna jambo liko sawa. Huo ndio wajibu wa kiongozi wa dini. Lakini ukija kuangalia kiongozi wa kisiasa, anayo nafasi ya kupinga kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu lengo lake kiongozi wa kisiasa yeye ni kukosoa ili apate majority, ili na yeye siku moja akaunde nini? Akaunde serikali. Kwa hiyo hata kama anakosoa kuanzia asubuhi mpaka jioni, huwezi kumlaumu, kwa sababu huo ndio wajibu wake kama kiongozi wa kisiasa. Lakini kiongozi wa kidini, ikiwa yeye amestendi, amejichagulia upande kwamba upande wangu mimi itakuwa ni kukosoa tu, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, nia yake inaweza ikawa sio nzuri, japo inawezekana hoja zake ni nzuri. Kwa ni nzuri, lakini nia yake sio nzuri, kwa sababu sio wajibu wa kiongozi wa dini. Sasa sisi kwa sababu tuna hiyo dhamana kama Umoja wa Hadhir wa Kiislamu Tanzania, ndio maana leo tunachukua nafasi ya kushauri pale ambapo tunaona panahitaji ushauri. Na tunashauri kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini mafuta ni jambo muhimu sana katika taifa. Lakini amiri wangu amesema hapa juu ya waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni lulu sana. Yaani kama kuna watu wanapaswa kupata kipaumbele kikubwa na walikuwa wanapaswa kulipwa malipo mazuri zaidi duniani, basi the best kwangu mimi na mtazamo wangu wangekuwa ni waandishi wa habari. Yaani walipaswa kuwa wanatizama kwa jicho la kipekee, kwa sababu waandishi wa habari wakiamua leo watu wasinywe maji hawanywi. Yaani mfano wakaamua kuchukua habari wakaandika hivi kwamba visima vyote vimetiwa sumu Tanzania. Gazeti fulani likatoa, chombo fulani cha habari kikatangaza, nani atakunywa maji Tanzania? Hakuna mtu hata mmoja atakunywa maji. Watu wataacha kunywa maji, watakufa na kiu. Hao ni waandishi wa habari. Na wakiamua waandishi wa habari kuwaua watu, hata kama chakula ni kizuri, wakaamua kuandika kwamba
vyakula vya soko fulani vimetiwa sumu, asubuhi watu hawaendi sokoni. Maana yake nini? Inaonyesha kuna umuhimu wa kiwango gani kwa mtu kama huyu mwandishi wa habari. Sasa kwa kuwa mwandishi wa habari ni kada muhimu, kwanza inahitaji kuheshimiwa, inahitaji kujengewa mazingira mazuri kuanzia na serikali yenyewe, lakini pia hata vile vyombo vyenyewe wanazofanyia kazi, zote hizi wanahitaji. Lakini vile vile na wenyewe wanatakiwa watambue kwamba wao ni watu muhimu mno, kwamba wanaweza kuiangamiza jamii au wanaweza kuifanya jamii ikawa bora. Sasa unaweza ukiwa mwandishi ujitambui, ukadhani wewe kalamu yako ni nyepesi, ukaandika tu unachokisikia wewe, ukachukua labda ni mwandishi wa gazeti au nini, ukaandika tu ukasukuma huko, ukasema watajijua wenyewe. Ikifika huko unaweza kusababisha madhara makubwa sana. Na sisi pia ni wasomaji wa magazeti, wafuatiliaji wa vyombo vya habari. Tunapopitia, kuna wakati mwingine mwenyewe unasema ya huyu mwandishi ni the best, anajua anachokiandika. Lakini kuna mwingine, kwa mfano kwenye swala la mafuta, sitataja vyombo vya watu vya habari, lakini kuna baadhi ya magazeti fulani unasoma ile habari, unaona kana kwamba jambo la mafuta alivyoliandika yeye, yani kama ni issue iliyotokea Tanzania tu. Yani Uganda haipo, Kenya haipo, Burundi haipo, Malawi haipo. Yani ameandika ule ujumbe kama huu ujumbe ni special kwa Tanzania. Sasa sisi ambao tunaelewa huwa tunajiuliza kwamba ni nini kilichomfanya aandike hivi? Inawezekana pengine alikuwa na nia njema au hakuwa na nia njema, vile vile ameamua kutumia hiyo kalamu yake. Kwa hiyo kwenye eneo hili pia tunawakumbusha pia waandishi wa habari kwamba nyinyi ni watu muhimu sana, mnapaswa kuheshimiwa, lakini pia kwa umuhimu wenu basi pia mnatakiwa mkumbuke kila nukta unayoandika italijenga taifa, lakini kila nukta utakayoandika italibomoa taifa. Kwa hiyo ili msilibomoe taifa, mna wajibu wa kuhakikisha habari zenu mnazingatia vizuri na mnaziandika vizuri. Mimi ninavyoamini, kama mimi naamini serikali yoyote duniani ina mazuri na ina mabaya. Huo ndio ninaamini, kwa maana ya makosa, kwa sababu zinaongozwa na binadamu. Lakini hata kama ingekuwa inaongozwa na Mungu, yani kuna watu wangemwambia Mungu, hapa umekosea. Yani hata Mungu aje leo aseme bwana, mimi ndio nimekuja kuanzia leo naongoza serikali mimi. Mungu aje hapa na kuhakikishia within 1 week utaona kuna watu wanatokea wanasema Mungu, hapa tukuelewi. Yani wewe Mungu, haiwezekani ruko umepeleka njaa. Wewe Mungu, haiwezekani mbona mvua hainyeshi vizuri? Huku wewe una tatizo. Watamkosoa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anapokuwa ni binadamu, lazima kutakuwa na madhaifu. Na yale madhaifu ndio yanakamilisha ubinadamu wake. Hata yule ambaye wewe unamwona leo labda sio kiongozi wa serikali, anatoa the good speech, anaelezea vizuri, anafafanua jambo vizuri, ukichukua leo ukampa madaraka akawa ni sehemu ya kiongozi, lazima tu baada ya wiki mbili watatokea watu wengine watasema hafai, watamkosoa. Kwa nini? Hiyo ndio hulka ya binadamu, kukosoa. Lakini tunapokosoa, hasa kwa viongozi wa dini, mimi wanasiasa sizungumzi sana, nimeishi kwenye siasa, najua na nimefanya training nyingi sana za siasa, za masomo. Najua wakati mwingine kwenye siasa, Sheikh Mohamed Lwambo, mnaenda kufanya mafunzo, nimewahi kufanya mafunzo tuliofundishwa na wa Sweden. Unaweza ukafundishwa namna ya kujibrandi na namna ya kubrandi taasisi. Ukafundishwa kazi yako wewe hapa, utamchagua kiongozi yoyote ni kumshambulia tu. Akisema zuri unashambulia, akisema baya unashambulia. Hapo utameke, na unaambiwa riziki zake, kwamba ukifanya hivi lakini utakutana na riziki 1, 2, 3. Kwa hiyo kwa maana siasa, mimi mara nyingi huwa sina shida, kwa sababu lengo kuu la chama cha siasa ni kushika dola. Lakini kwa mtu wa dini, lengo kuu ni kuwafanya wananchi wa kawaida wanaishi maisha mazuri. Lengo kuu ni kuwafanya wananchi wa kawaida wanafikia ule ufalme wa kimungu. Sasa huwezi kuwafikisha wananchi wa kawaida kwenye ufalme wa Mungu kwa kusema uongo, kwa kushambulia, kwa kuwatengenezea Watanzania mitafaruku ya kila kukicha. Hapana. Taifa letu limetoka kwenye hali ngumu sana tarehe 29. Kila mmoja anafahamu tulikotoka. Kwa sababu hiyo basi, ndio maana tunatumia hizi nafasi kila leo. Tunasema lengo letu ni jema kabisa, kuwa na tahadhari, tusiingize nchi yetu kwenye hali kama tuliyopitia 98 pale Mwembe Chai. Ilitokea vurugu kubwa, tulipoteza watu, tukakaa miaka 3 tu. 2001 yakatokea maandamano yale yalofanywa na kafu mwaka 2001, maandamano ya kudai katiba mpya. Sawa, yale maandamano pia yakapelekea watu wengi wakapoteza maisha. Tumeona tarehe 29 pia watu wamepoteza. Sasa haya mambo yanachochewa na mambo mengi. Kwa hiyo wasemaji tukikaa kimya, tukawa hatusemi, tunawaachia wale ambao wanaochochea tu kila siku waongee wao. Sisi tukakaa kimya,
tafsiri yake uchochezi uta increase, utakuwa na ukishakuwa utatengeneza athari kwa jamii. Ndio maana sisi tunaamua kusema tunakubali mtu akuite chawa, akuite chunusi, akuite kiroboto, akuite swidani, akwambie sijui umechukua swiridi, unamwacha aseme kwa sababu hajui analo lisema. Ndio maana kuna maneno fulani ya Yesu anasema, watu wangu wapotea kwa sababu ya kukosa maarifa, na wala uwezo wa Mungu hawafanye nini? Hautambui. Ukiwa una maarifa unaweza kupotea, lakini ukiwa na maarifa unaweza kuchanganua mambo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nimalize kwa kusema kwamba tunasisitiza kwamba ili jambo la mafuta watu waelewe, sio jambo lilozuka Tanzania, ni jambo la kiulimwengu. Na kama jambo la kiulimwengu, kwanza tunatakiwa kuwa na subira, lakini hatua ya pili tunaiomba tena serikali ijaribu kukaa kuona ni hatua gani za kuchukua. Kuna nchi zingine wamepunguza kodi, wengine wameondoa kodi, wamefanya hivi, yani wametafuta namna ya kufanya, kujaribu kutafuta unafuu kwa wananchi. Na si pia tunazidi kuiomba serikali ione, haina lawama katika hili, lakini bado tunaiomba ione namna ya kufanya ili kuweza kupunguza hali kama hii. Unaweza kuona leo nilikuwa nafuatilia mazungumzo, nimalizie kwa hiyo nukta ya mtumishi mmoja, sitaki kutaja watumishi, tuweze kuzungumza mambo kadhaa wa kadhaa, na baadhi ya wenzangu wametangulia kuzungumza, lakini na mimi pia nitagusia jambo moja la msingi sana, kadhia ya jambo linaloendelea hivi sasa Tanzania. Naomba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tusikilizane kwa makini sana katika hili jambo. Kuna taharuki ambayo sasa hivi imetengenezwa. Maana kila jambo ambalo unaloliona lipo, usidhanie kwamba limekuja tu lenyewe tu just like that. Ni mpango, kuna watu wamekaa wamepanga, na katika mipango yao ndio hii ambayo sasa wanaitimiza, distraction ya kuwa distract the people of Tanzania. Ili jambo la kusema ya kwamba mtu akiguswa bega mzigo wote unaondoka, ili jambo limeleta taharuki kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na hivi sasa linaendelea, na lilianza kama masiala tu, sijui Tunduma, sijui kuna mtu kaguswa na nini, mara vitu vimepotea, lakini ili jambo linapelekea mpaka inafika sasa hivi limeingia kwenye maafa. Watu wanapigwa mpaka wengine wanapoteza maisha. Ili jambo hatuwezi kulikalia kimya. Sisi kama watu wa dini lazima tulizungumze na jamii ifahamu, na sisi kama wahadhiri wa Kiislamu lazima jambo tuliweke wazi na Watanzania waweze kulielewa. Jamani, kuna kitu kinachoitwa kwa Kiingereza false flag au false claim. Hii maneno haya ni mipango ambayo watu huwa wanapanga, na ni watu wenye akili timamu na wana pesa, wana uwezo, wanakaa wanapanga jambo fulani, alafu kisha lile jambo wanakwenda kulitimiza katika jamii kutokana na mipango yao walivyoipanga. Nasema hivi, swala la mtu kushikwa bega nyeti kupotea si la kweli. Narudia tena, jambo la mtu kushikwa bega alafu nyeti zinapotea, yani mzigo unahama, hii habari ni ya uongo, ni false flag. Hili jambo si la kweli, na hili jambo tunaomba tulieleza kidogo kitaalamu, watu watuelewe. Kuna baadhi ya watu nasemaga hao wameshaanza, hao waadhi wa Kiislamu mambo yao hao. Tunasema hivi, huu ni mpango mkakati wa watu ambao wamekaa chini kutaka kuliharibu taifa la Tanzania, haswa katika mfumo wake wa amani ya Tanzania. Unajua watu tunafahamu ya kwamba tumepitia majambo hapa nyuma. Tarehe 29 Oktoba watu walipanga mipango kutaka kuliangamiza taifa la Tanzania, na mipango ilifanyika na watu waliweza kuyatekeleza matukio, na mpaka leo ndio maana kuna tume maalum imeundwa na serikali ambayo inaongozwa na mheshimiwa jaji mstaafu Chande na wenzake wengine mbalimbali ambao wapo ndani mule katika tume yao, wanaendelea kukusanya taarifa mbalimbali, kisha watakuja kuleta taarifa iliyo kamili ya haya mambo, ilikuwaje, yalienda vipi na kwa nini yakawa vile. Tunafahamu ya kwamba kuna vikundi vilikuwa vimepanga majambo tarehe 29, lakini hawa watu hawakufaulu mipango yao, na kwa sababu ya kutokufaulu mipango yao sasa wamekuja na hii false flag nyingine. Lazima tuwe makini sana wa Tanzania. Unajua, ukiangalia hili jambo
ni kwamba kuna watu maalumu kabisa ambao watu hawa planted katika hili jambo. Nitakupeni mifano. Leo kuna watu ambao inasemekana kwamba walikamatwa na raia wakapigwa, na kuna wengine wamekufa, lakini kuna wengine hawajafa. Polisi wakaweza kuwahi na kuweza kuwachukua wale na kwenda nao polisi. Lakini wakifika polisi kule polisi, kituo cha polisi, wale polisi wanapowakagua wale jamaa, wanakuta vifaa vyao vyote viko sawa. Hakuna polisi yoyote Tanzania hii alitoa taarifa kwamba ni kweli katika watu tuliowakamata hawa ambao inasemekana kwamba sijui wamechukuliana mizigo yao, kuna huyu tumeona kweli imebaki kama pipi. Hatujaona taarifa hizo. Kila polisi wanavyokuja kutoa zile taarifa wanajibu wanasema kwamba hawa watu nawakuta wakiwa wako wazima na mizigo yao wakiwa nayo. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni mipango. Sasa mipango hii inapangwaje? Kuna watu wamekaa chini Tanzania. Unajua Tanzania ni nchi ya amani. Na lengo kubwa nataka kumharibia tu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na serikali yake yote kwa ujumla ionekane kwamba ni serikali ambayo ilishindwa kufanya majukumu yake. Sio kweli. Serikali iliyoko madarakani inafanya majukumu yake vizuri kabisa. Na ndio maana nchi iko kimya, lakini baada ya watu kufeli mipango yao mingine, sasa wakaamua kuja na hii plan. Plan iko kama ifuatavyo. Tunaona kuna baadhi ya altare, kuna baadhi ya majukwaa ya dini watu wanayatumia wakishutumu serikali yetu ya Tanzania ya kwamba ni serikali ambayo inahusika kabisa kwa tatizo la ukosefu wa mafuta. Lakini kwa sababu kuna watu ambao tayari walishakuwa wana nia mbaya na serikali yetu ya Tanzania, washakuwa kwamba Tanzania serikali hii haina jema, hata serikali ifanye mazuri kiasi gani bado tu serikali itaonekana ni mbaya. Na sisi tumesema kwa kuwa wao ni watu wa dini, haiwezekani wewe kipindi kama Pasaka kama hiki. Pasaka hii ni kipindi cha kumhubiri Bwana Yesu. Mikate mingapi watu wanafaa kula? Watu nyama ya Pasaka wanafaa kula wakiwa wamesimama, wamechutama, huko wamefunga kwenye viuno vyao, wameshika fimbo mkononi, wanatafuna nyama Pasaka na mboga za uchungu. Haya ndio mambo wanafaa watu wahubiri. Lakini kuanzia asubuhi mtu mpaka anamaliza jioni ni kuzungumzia tu serikali hii, serikali mbaya. Yaani mtu muda wote analeta taharuki katika nchi yetu Tanzania. Hatuwezi kubali. We cannot accept this. That's why tumeamua tuseme kwamba zisitumike sehemu za nyumba za ibada ikawa ni sehemu za kisiasa, yasiyo majukwaa ya kisiasa. Serikali jambo la mafuta si la kwao Tanzania. Wala si jambo la Mama Samia. Mama Samia ni rais wa Tanzania. Tanzania ina watu milioni 68. Kuna watu wana mataifa makubwa, wana watu kibao na wanalia masuala ya mafuta. Huyu Trump aliyekwenda kuanzisha balaa hili. Si analia nchi yake. Nchi yake ya Marekani, ukiangalia kule nchini Marekani, mafuta zamani kabla Marekani haijaingia kupigana na Irani, ilikuwa lile galoni moja, lile galoni la mafuta lile walikuwa wananunua kwa dola 3.20 mpaka dola 4 mpaka dola 3.40. Hiyo ni Marekani kabla hajaingia vita vya Irani. Lakini baada ya Marekani kuingia vita vya Irani tu, walivyofumuana na Irani, Wairani wakaja wakafunga Strait of Hormuz, wakafunga ile barabara yenyewe. Ndio balaa hili ambalo leo tunaloliona leo. Na imefika mahala sasa hivi Marekani na nchi ile ukubwa wake wote na utajiri wake wote na ule tunasema ni umaarufu, sababu Marekani ni nchi maarufu, na ukiangalia hata mafuta yenyewe duniani yananunuliwa kwa pesa zake ambayo inaitwa petrodola. Petrodola maana yake ni mfumo wa dola kununua mafuta. Lakini pamoja na hiyo Marekani na nchi kubwa ile, pamoja na Trump kujisifu ni tajiri na nchi yao tajiri, lakini baada ya vita sasa hivi wananunua shilingi ngapi? Galoni moja sasa hivi limeongezeka mpaka dola 3.60 na mpaka dola 4. Hiyo maana yake ni 10% mpaka 20%. Hiyo ni nchi ya Marekani. Sizungumzii Tanzania yenye mikoa kama sijui Mbeya, sijui wapi. Hapa tunazungumzia miji mikubwa, Tennessee, miji ya Minnesota, tunazungumzia miji ya Washington, tunazungumzia miji mikubwa. Mnapata vizuri bwana, Boston na kadhalika. Wanalia Marekani mafuta yameongezeka. Itakuwa Tanzania? Kwa nini tunampa mzigo rais wa nchi yetu? Kwa nini tunamnyanyasa Mama Samia? Anaonekana kana kwamba yeye anashindwa kabisa kuliongoza taifa la Tanzania, eti kapandisha mafuta. Hapana, sio Samia kapandisha mafuta, ni ulimwengu. Ulimwengu, narudia tena, ulimwengu ndio umepandisha mafuta, sio Samia Suluhu wala serikali yake. Lakini pia ukiangalia katika nchi ya Uingereza, si ni nchi kubwa? Na najua kama Uingereza ni nchi kubwa katika mataifa makubwa duniani, lakini Uingereza yenyewe unaambiwa kule London wananunua mafuta mpaka paundi 3, ambapo zamani mwanzoni mwaka 2026 ilikuwa ni kwamba lita moja walikuwa wananunua kwa paundi 1.32 mpaka paundi 1.33. Lakini sasa hivi unaambiwa lita moja paundi 1.52 mpaka paundi 1.55, na kuna miji inanunua mpaka paundi 3 lita moja ya mafuta. Hiyo ni Uingereza.
Sasa kwa mimi na wewe, kwa nini tuisingizie serikali yetu kwamba ionekane haifanyi kazi? Tusitumie majukwaa ya dini vibaya. Tunafahamu kwamba kuna watu ambao wako ndani ya dini wanatumia majukwaa ya dini kwa ajili ya kupitisha ajenda zao za siri, kama alivyozungumza Al-Habibu Sheikh Bakonzi hapa. Sheikh Bakonzi amesema kwamba kuna mtu anaweza akasema jambo likawa zuri lakini makusudio yake ni mabaya. Lazima ieleweke sawa sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba swala la inflation ya mafuta, hili jambo alihusiana na Mama Samia. Mama Samia yeye amepambania taifa lake. Mama Samia kafanya mambo mangapi mazuri? Mbona tuwasikie hawa watu wanayasema? Miongoni mwa mambo ambayo Mama Samia na serikali yake imefanya kuhusiana na, walijua itafika wakati ya kwamba haya mambo haya yatakuja kuchukua sura nyingine, lazima wajipange. Ndio maana Tanzania imejipanga mpaka imefika hatua wakawa wametengeneza kutoka Uganda, kuna lile bomba lile la mafuta ambayo kutoka Uganda ambalo linaloitwa EACOP au EACOP ambayo ni East African Crude Oil Pipeline. Mafuta yatapanda bei, basi kila bidhaa nchi hii itapanda bei, lakini watu wamesema angalia, huyu mtisha mchida. Unajua angalia, alafu shida chotuma ni kwamba kwa nini zinatumika jukwaa za dini? Ndio maana sisi tunaongea watu wa dini. Trump kuna maneno anasema Tuesday will be power plant day. Haya ni maneno kasema Trump kwenye post yake. Anasema Tuesday ambaye Jumanne. Nadhani leo Jumaa ngapi? Jumatatu, kesho Jumanne. Kwa hiyo ina maana kwamba ndo kesho hiyo. Trump anasema Tuesday will be power plant day. Anasema and bridge day. Anasema Jumanne kutakuwa ndo siku ya giza. Na itakuwa ndo siku ambayo madaraja yatavunjwa yote. Tena anasema ya kwamba all wrapped up in one. Yaani anamaanisha kwamba wrapped up, yani power plant, madaraja zitakwenda kulipuliwa siku ya Jumanne, na anasema ya kwamba there will be nothing like it. Anasema hakutakuwa na kitu mfano wa hicho. Anamaanisha anakwenda kuzima kila kitu kwenye taifa la Iran. Na ukumbuke hao wa Iran anasema na kuzima hivyo ndio wale ambao wameshika Hormuz. Hao wameshika Hormuz ndio leo dunia mpaka Tanzania leo tunanunua mafuta 3800. Umeelewa vizuri? Wengine wanunua mpaka 9000 huko. Wengine 5000, wengine 5000, wengine 7000. Mwisho kuna maneno machafu akayasema, siwezi kuyasema, open the what Strait of Hormuz. Alafu kisha akawatukana wa Iran akisema you are crazy, watu yani nyinyi ni wendazimu, mmelaaniwa. Alafu akasema or you will be living in hell. Anasema mtaishi kwenye jahannam nyewe wote nyinyi watu wa Iran. Kwa nini mmefunga Strait of Hormuz? Just watch it. Alafu kisha akamalizia kwa dharau akasema praise be to Allah. Sikia nukta hiyo. Hii praise be to Allah kwa sababu wa Irani si ni Waislamu, ndio maana kwamba Allah ahusike na kuwazuilia nyinyi msilipuliwe. Fungueni Strait of Hormuz au tunawalipua. Kwa hivyo huyu ni Trump, rais ambaye ana control dunia sehemu kubwa, analia mafuta. Itakuwa Tanzania? Tuacheni chuki na roho mbaya. Kuna mambo mengi serikali yetu inafanya, yale ya kuunga mkono tuyaunge mkono, na yale ambayo hayafai ya kuweza kuwashauri tuwashauri kama watu wa dini, sio kuwadhalilisha. Uwezi simama kwenye altare, kwenye mimbari ya msikiti au kwenye kanisa unaanza kutukana mtu kwa sababu tu mambo yako wewe hayajaenda au umetolewa kwenye system. Hilo naomba lieleweke na kila mmoja lizingatie. La mwisho nikimalizia kwamba